Wakati dirisha dogo la usajili likielekea kufunguliwa ili vikosi mbalimbali vya ligi kuu Tanzania bara na timu ambazo zinashiriki wapate kufanya usajili wa kuboresha vikosi vyao. Sasa heka heka zimekuwa nyingi sana katika kipindi hiki, kwani unapata taarifa kwamba huyu anaenda huku, huyu anaenda kule na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa unakumbuka ile issue ya Simba kutamba kwamba walimuiba Fabrice Ngoma Airport akiwa anaelekea katika upande wa pili, yani klabu ya Young Africa. Sasa taarifa ikufikie kwamba inasemekana Simba nao wamefanyiwa hivyo hivyo kule Zanzibar, kwani kuna mchezaji ambaye walikuwa wanamtaka lakini Young Africans wakafanya umafia wakamsajili wao huyo mchezaji. Sasa kama unamfuatilia afisa habari wa klabu ya Young Africans Alikamwe kupitia katika page yake ya Instagram, amekuwa akirusha sana vijembe huku akimention makamu wa rais wa klabu ya Young Africans ambaye anajulikana kama Arafatiaji. Katika post ya kwanza aliposti picha ambayo Arafatiaji yuko na rais wa klabu ya Young Africans engineer Her Saidi, afakaandika kwamba mbona nasikia vilio vingi, imekuwaje kwa ni vice president afaka mention pale Arafati au vipi? Arafati naye kwenye comment akaandika kwamba kuna nini huko? Alikamwe akamjibu nauli inadaiwa. Lakini katika post ya pili ambayo Alikamwe aliweka vile vindege maarufu sana vya kitalii, akaandika kwamba hiki kindege ukikiona kidogo lakini ndio kimeliza watu leo, afu akacheka sana. Kisha akamention vice wetu Arafat peponi moja kwa moja. Aliandika Alikamwe katika page yake ya Instagram akimsifia Arafat Haji. Sasa taarifa ikufikie kwamba usichojua kuhusu hili, Simba ndio walikuwa wa kwanza kumfuata kinda mmoja Shehani Ibrahim Hamis mwenye umri wa miaka 18 ambaye kule Zanzibar anatambulika kama kijana mwenye kipaji kikubwa cha boli kuwahi kutokea kisiwani humo. Shehani ambaye alikuwa mchezaji wa JKU ya Zanzibar ambayo alitokea Faisal Salum Feitoto akitambulika kama mchezaji mwenye kipaji kikubwa, akimudu kucheza kama kiungo mchezeshaji na mshambuliaji na winga zote mbili. Simba ilikuwa tayari imeshamtumia mpaka nauli ya boti ili atume mapema jijini Dar es Salaam kumaliza dili hilo. Lakini Yanga wakafanya umafia mmoja wa faster. Yanga wao baada ya kusikia taarifa hizo za Simba wakabadili gia angani, wakimtumia tiketi ya ndege iliyomoisha mjini na kusaini mkataba wa miaka mitatu katika klabu ya Young Africans. Ebwana, hizo ndo tetesi za usajili ambazo zimetufikia.